wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndio huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, tunafahamu siku ya leo ni siku ambayo mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans wana mchezo dhidi ya IF, na mchezo ulioweza kupita Dar es Salaam Young Africans dhidi ya IF, IF walikuwa kikwazo kwa mabingwa wa kihistoria baada ya kuharibua unbeaten ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Sasa siku ya leo kocha Nabi ameweza kutangaza kikosi mapema kabisa ambacho kinakwenda kukipiga dhidi ya IF, na jambo zuri sana ambalo nataka nikwambie, wachezaji wawili ambao wamefanyiwa usajili hivi karibuni, Modasir Yaya pamoja na Kennedy Musonda, siku ya leo wameanza katika kikosi cha kwanza. Mimi naweza nikasema ile ni jambo la heri na ni jambo zuri sana, kwa kuwa Kennedy Musonda ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Eh bwana, golini kama kawaida siku ya leo tutakuwa na screen protector hapa, namzungumzia Diala. Sasa siku ya leo kocha Nabi ameweza kuweka kikosi ambacho anaamini kinakwenda kuleta matokeo kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Mimi nikukumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.